Na tuende sambamba zaidi katika sehemu ya kwanza, mashine ya paunaita decoded. Ni mashine nyingine kale kabisa kutoka Chinese. Decoded. Hizi ni kodi za siri. Na hizi ni kodi ambazo zinatumika na taifa, hasa wanajeshi. Sasa zinapovuja ama kulink, inakuwa ni tatizo. Adui anapoweza kuipata ni rahisi kuweza kujua mpango wako. Kwa hiyo zinahitajika kodi za siri zaidi. Kwa hiyo hapa ni lazima mtu kuweza kuwa na elimu ya hali ya juu, hasa isabati. Wale genius ndio wanahitajika kwenye kazi kama hii ya kuweza kutengeneza decoded yenyewe. Uni mpango wa Mchina. Kipindi hicho alikuwa na project anaweza kuita 213 ya National Defense, yani ulinzi wa taifa, ambaye mwanzo ilivuja na kuweza kuleta shida kubwa sana kwa wale ambao ni enemy agent, yani maagent ambao ni maadui. Julikana wanatokea wapi na mpango wao ni upi. Hii hapa sehemu ya kwanza, twende sambamba zaidi na the king himself. Here we go. Maana kodi kama hizi pia Marekani ilitumia kwa kuweza kupambana mjapani, na mjapani pia alifanya hivyo hivyo. Decoded, sehemu ya kwanza kama kawaida. Na tuanzie moja kwa moja kwenye ile eneo. Ni kwenye tenu hizi. Wakati kuna gari moshi ilikuelekeza kusonga mbele, yani train. Sijajua imetokea wapi na kwenda wapi. Hapa kuna ramani inafunguliwa. Huyo anamuita Professor Zingyi. Kazi yetu ni kwenda kumlinda mtu huyu kwa sasa. Profesa Kunyao, baada ya kukaa kwa muda mrefu nje, sasa ndo amerudi. Ni moja kati ya maprofesa wakubwa sana wanaweza kuhusika na masuala ya utimamu. Na huyu ndo faida pekee ya kuweza kulinda ile project ya 213. Kwa hiyo kazi yetu itaanzia hapa treni itakapoweza kufika maeneo ya kituo cha Anyu, na kumtoa profesa pa kumpeleka maeneo namba 0 base kwa usalama zaidi. Kwa hiyo railway police wao ndo wanaweka usalama kwenye treni. Kifika kwenye kituo cha New, wao ndo wataanza kazi yao. Operation hii itaongozwa na comrade wanamuita Han Zanzin, na comrade Anton ndo atakayeweza kujumuika na masuala coordinate kwa usalama wa profesa Kunyao kufika salama salimini. Waziri Liu alinipa mwongozo maalum kuniambia kwamba kazi hii ni kazi ambayo ni maalum, inatakiwa kuweza kukamilika mapema mno bila makosa yote kuweza kutokea. Bwana ndio hapa anafika akiwa na timu yake kituoni. Kamishna, oda yake ndio ilikuwa ikiweza kusubiriwa tu. Basi aliomba watu wamfuate ili kuja kumpokea huyo profesa, anahitajika na taifa. Sasa kuna dogo anaingia hapa, ni ndani ya treni. Aisee ndugu yangu, uruhusi kuweza kwenda zaidi hapa. Nahitaji kufuata tray ya chakula, nitaipataje kule? Tray ya chakula iko huku, umekosea, iko kule. Okay, poa. Lakini kumbe mwamba alikuja hapa na mambo yake, na tare ikopo na picha ya profesa Bwana Zingyi ama kuyo Zingyi. Sasa kuna mtu anaweza kuhusika na masuala ya coordinating hapa, ambayo wanasema wanamuita Anton. Mambo ya coordinate ili usalama upo. Lakini inaonekana kwamba ngoma ilivuja. Ndio mpango wa project ya 213. Lakini order inatolewa kwamba project S isambaratishwe haraka. Ndio ngoma ileweza kuingia kwenye Telegram kwamba project S isambaratishwe. Commissioner Song, nikushukuru kwa kazi ngumu ileweza kuifanya, wala usijali, ni kazi yetu profesa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi profesa namkabidhisha kwenye mikono yenu. Commissioner An alipewa ile jukumu. Kaona kuna shida, watoke na profesa kuweza kumpeleka namba 0 base, ndio sehemu ambapo kuna usalama. Udogo naye akawa ameshuka. Lakini kuna mambo alikuwa akiweza kuyafanya. Sasa hapa ni kituoni. Inaonekana sio mtu mmoja, wako wengi tu hapa kituoni. Kuna watu waliwatonya. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari maadui wako hapa kwa ajili ya kuhitaji kumuondoa profesa. Maana huyo akibaki ile project ikiweza kukamilika, msala utakuwa ni wa kwao. Ulinzi ni wa kutosha. Kamishna huyu hapa. Yuko na kijana wake.
Watu ni wengi kutoni. Kuna binti moja na jirembaremba na jiangalia kwenye kio. Yamali pogunduo kuna adui. Kamuwai professor. Paka waka moto pale pale. Ibwana zikalia. Nishida. Kizaza. Ibwana. Kazi ipo. Ondokeni. Hana natoda. Kacheni faster, kapigwa risasi. Misani. Hakujali. Pigwa nyingi mno. Lakini alishuka na mtu wake ase. Lengo ni kumsaidia professor. Ngia kwenye gari. Kala na ichuma. Kibo, nani kashambulia? Pumbavu likule anasepa na gari. Wewe mpelekeni hospitali haraka. Akaona ni kufukuzia game, hataki kuweza kwenda mtu mahali. Mchaka mchaka. Mwamba ni shida. Baba mtaani sokoni huko. Zikalia. Kala ya bega. Bado anakujaga, kanyaga kibati. Pika chuma. Gome meisha, kitu yapa. Kadandia gari. Fungwe mlamu. Koso risasi. Gome meisha. Ni mshike mshike yuko juwa gari. Baba ni fujo wa porodi. Mwamba achi gari. Sokoni yuko baba. Mwona pata kucha. Kapita na hizo hizo. Katikati ya soko. Njia itapatikana. Aisu. Hii ni shida. Kazama ndani. Kipondo. Finya, piga kabali. Wanacheki mbele. Askari polisi tayari wameshaanza kupiga beria. Kumbe jamaa na bomu. Kachomoa mzee anataka kufa na mwenzake. Akona bwe. Kuja hapo naenda hapo. Niache. Niachili. Kamwachia koti. Mwamba yule. Kufa mwenyewe fala nini? Gome ili basti. Mili sita imetolewa eneo la tukio. Na mili iliweza kutambulika ni ya professor pamoja na kamishina Hani ambaye alijitoa sadaka. Mili minne mingine, kati ya miwili ni ya polisi wenzao na mingine ni maagenti ambao ni madui. Na makombredi wengine pia mpata majeraha. Tulia. Bwana mkubwa, ili mshangaza ili jambo ikabidi kuweza kupiga simu kwanza kwa waziri. Bwana leo, huyo anamuita Gaute. Ndio kiongozi hapa. Yobra. Waziri leo. Okay. Nigeote naongea. Sijajua alikuwa anataka kuzungumza nini na waziri. Kile mambo leweza kutokea ni mazito. Sasa kwenye chuo hichi unakiita Ningzo. Kuna usafiri wa gari unaingia hapa. Ni chuo unakiita Ningzo. Chuo ni chuo cha Isabati. Sasa anaifika hapa ni nani? Na ametokea wapi na amekuja hapa kwa ajili gani? Chata nyo ndo hapa. Huku watu watulii. Baba anafanya kazi. Pambana na utengenezaji wa kodi moja ya siri wanaweza kuita Purple Secret Code. Inamtoa jasho maana ujui utatengeneza kodi gani. Maana kila wakati inaonekana kodi ambazo wanazitumia zinavuja, maadui ni rahisi kuweza kupata. Watu wote acheni mnachezo kifanya na mnisikilize. Mungu wa jinda lukwa.
Vipi kuhusiana na coordinate ziko vipi? Binti anambia kwa wakati utaweza kufanya kwa ubora. Sitaki kusikia. Kumbo ya kwa. Na sio kaniambia kwamba kwa wakati utaweza kufanya kwa ubora. Nahitaji kuuliza ni lini itakamilika. Yaani purple secret kuwa coordinated. Hawa? Kimya. Sasa ndio mtoya. Sasa kama mjui, mnajegana kuendelea kuweza kukaa kwenye department? Si bora muache kazi. Maana ndio watengenezaji wa kodi. Kodi haijakamilika mpaka sasa hivi. Sasa aliongea kwa hasira, kajua kwamba amewakosea. Ni vijana ambao wanawategemea. Kwanza pia samahani. Kama ndio da tongju. Tumepata taarifa, Professor Zengi kutoka Beijing. Alishambuliwa wakati anatua tu maeneo ya Anyum. Na Comrade Han Zhangxin amejitoa sadaka. Na mpaka sasa hivi hatujui kwamba maadui zetu wana plani gani. Yaani tunaishi ni kama vile kipofu ambaye macho yake yako wazi. Na aibu hii chanzo ni cha kwenu. Na chanzo hichi pia ni aibu kwa kikosi cha 701. Rudini kwenye kazi. Ongea na Zhangdang. Mwambie amrudishe mtoto wa bwana Hani hapa. Shi. Ndio mheshimiwa. Dekode ndio hii hapa. Ni sehemu ya kwanza kumbuka. Huku ni mchaka mchaka. Sasa mtoto wa kamanda ama comrade bwana Hani ambaye ni marehemu anatakiwa kurudishwa. Sisi hatumjui mtoto wake ni upi. Ila inabidi arudishwe. Kwa hiyo msako ukao ni wa kutosha mtaani. Huyu mtu umemwona? Watu wanasema tujamuona. Kazi ni nzito. Katika sehemu ya kwanza ni kwambie sina la ziara. Na tukutane katika sehemu ya pili. Bado mtu sijajua ni nani. Lakini kaingia hapa chooni. Na tukutane moja kwa moja. Yes, katika sehemu ya pili kwa sababu hapa sina la ziara. Hii hapa ni sehemu ya kwanza tu mwanzo mwanzo. Yapi yanafuata katika sehemu ya pili? Tusubiri na kuona. Bye bye.